We are here to serve a court order that bars the police from effecting any arrests upon our client, Senator Honorable Karungo Athangwa. Karibu tena mtazamaji, ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Baada ya Rigathi Gachagua kuvamiwa akiwa kule Limuru, Kiambu County, maofisa wa DCI walimuita seneta wa Kiambu County Mheshimiwa Karungo Athangwa. Na Karungo Athangwa ni mmoja ya viongozi ambao walikuwa wameandamana na Rigathi Gachagua hiyo siku ambapo walikuwa wanavamiwa na watu ambao wasiojulikana. Na siku ya leo Karungo Athangwa pamoja na viongozi wengine kutoka pale Mlima Kenya kama vile mbunge wa eneo bunge la Kibunguri Mheshimiwa Gadhoni wa Mchomba, seneta kutoka kule Makueni County, Dan Manzo pamoja na wakili Ndegwa Njiro ni baadhi ya viongozi ambao wameandamana na Karungo Athangwa siku ya leo kwenye ofisi za DCI kule Nyeri, ambako atakuwa anajibu mashtaka kuhusiana na vile ambavyo aliweza kushambuliwa akiwa kule Limuru, ambako alikuwa ameandamana na naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hapo hawali, baada ya hiki kitendo kutendeka, mtazamaji wangu, wale wahalifu ambao walimfurusha Rigathi Gachagua kwenye lile eneo bado mpaka waleo serikali haijawachukulia hatua. Nyuso zao ziko kwenye mitandao ya kijamii na maofisa wa DCI wanajua kabisa wale ambao walitekeleza hicho kitendo cha kiunyama, ambao walikuwa na nia ya kumwangamiza Rigathi Gachagua. Na sasa serikali imeanza kuegemeza lawama kwa seneta wa Kiambu County ambaye ni Karungo Athangwa. Na siku leo kama vile ambavyo nimekuelezea, ameandamana pamoja na supporters wa Rigathi Gachagua, ambao wanataka kujua mbona yeye ndio analaumiwa kuhusiana na yale mashambulizi ambayo yalifanyika kule Limuru, Kiambu County. Mtazamaji, kabla sijaendelea, nataka usikize ujumbe kutoka kwa Gadhoni wa Mchomba, ambaye anasema ya kwamba hawa viongozi ambao wako karibu na Rigathi Gachagua sasa hivi wanaishi kwa uoga, wanaogopa ya kwamba wanaweza kutekwa nyara wakati wowote. Wanahisi ya kwamba ni kama serikali ya William Samoei Ruto inawaandama mahali popote ambapo wanaenda, kiasi ya kwamba hata hawajakuwa wakijitokeza wakihudhuria kanisa, hawajakuwa wakifanya shughuli zao kwa amani, kwa sababu wanaogopa huenda serikali ya William Samoei Ruto bado inawaandama kwa vile ambavyo wako karibu na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao wako hapa Nyeri County siku ya leo, ambapo wanataka kusikiza ni mashtaka gani ambayo yalisababisha hawa maofisa wa DCI waweze kumsummon yule seneta wa Kiambu County Mheshimiwa Karungo Athangwa. Hebu sikiza mtazamaji, alafu baada ya hapo tutaendelea. Yes. So we are here accompanying our colleague and friend, Honorable Karungo Athangwa, the Senator for Kiambu, who has been unfairly targeted by this government. And I say unfairly targeted because, of course, everybody knows that Senator Karungo was a victim of the substances in Limuru. We are confused that the victim now has been turned into the villain, because nobody has been arrested. I mean, those young men that perpetrated that act, their images, their faces are everywhere on social media. The police have not bothered to arrest even a single one of them. So for them to tell Senator Karungo to come to Nyeri, the victim, we find it very interesting. And we are saying, if we allow our country to slide to where it is going, then we may have as well in the future have somebody knocked down by a motor vehicle and asked to compensate the motor vehicle owner. Because that is exactly what is happening. Senator Karungo was a victim, but he's now being turned into a villain to come and explain why he was attacked, while the attackers are well known. And we want to tell the government that we have been very observant. We have seen somebody in Lamu talking about how the Kikuyu should be isolated. We can see now how, Senator Karungo has been called here. Again, further isolation. We know that these things that have happened like in Limuru were organized and had the support of the government. And I dare say so. Because if it did not have the support of the government, there would have been police in that particular venue. And as if that was not, people should have been arrested by now.
the guy in Lamu who said some very ethnic, you know, ethnic-based comments, very bitter ones against, actually it was insightful, has not been arrested. And so we say this government has really lost direction. That is why now they are fighting everybody, including the churches. And they had isolated the Catholic Church. Now NCCK gave their own report yesterday, their own yesterday. And this is a government that has simply lost it. We have no demons operating in Kenya. What we are telling the government to do, go back to the crossroads. See where the rain started beating you. Otherwise, you refuse to be intimidated by government. And that is why we are here with Karugo Wadhangwa, who is being intimidated. To say, we say no to intimidation. I think I want to stop. To Wakabuku, Kurehe Senator Karugo Wadhangwa, Orea, waited to Wakuku, Dudawakuru, Aria to Nyeri, Dakuru, Muru, Adwa Aho, Yakemeto, the Manito, Uriahu, Yuanevi, Oreto, Woko. Narituwa ziyoguwa nani kwa kukwela yakuga Nekole ziyadu wa Kenya wali gwone duzi Kana wali gwone gali Uwa ziyukari haa oke rowe wali gwo Neko iteti ya mwana kukoroe fara Kwa guwa ziyukari haa duzi Todo tika uma fara Dokeho ziyo nedu yeo Na huni otororete Na tutiegete kira furori vitu shoke hau Na neto kwela kwela zirikari Mamenye neha maurumahe gesa neile Doge koro makanida moze ni magukiri ile Doge koro wadu the Marauga, Korea Maudu Maduki, Nagara to Irati, Queen Masaitani, Megu Kurulini, Choka Hari, Magomano Majira, Umenye Nikumadina, Makuma Biri. Naam, mtazamaji, hawa viongozi ambao wako karibu na Rigathi Gachagua sasa hivi, wanasema ya kwamba wanapitia kipindi kigumu. Maofisa wa DCI wamekuwa wakiwaandama mahali popote wanaenda. Wanahisi ya kwamba maisha yao yamo hatarini kwa sababu hawajui ni nini ambacho kitawatendekea endapo wataendelea kumsupport Rigathi Gachagua. Baada ya Rigathi Gachagua kushambuliwa akiwa kule Limuru ambako alikuwa ameenda kuhudhuria mazishi, serikali bado haijatoa ni kina nani ambao walihusika kufanya vile vitendo. Bado haijawachukulia hatua wale goons ambao walizua rabsha na kulivunja vioo lile gari la Rigathi Gachagua, kumaanisha kwamba serikali inajua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Hata baada ya lile tukio, wale viongozi ambao walikuwa wameandamana na Rigathi Gachagua kwenye yale mazishi walienda kwenye ofisi za DCI, lakini cha kushangazwa mtazamaji wangu, hawakusikizwa. DCI hawakuambia chochote na wala hakuna kesi yoyote ambayo walipeleka pale kwa DCI ili uchunguzi uweze kufanyikwa. Na badala yake mtazamaji wangu, hawa maofisa wa DCI walimwambia Karungo Wadhangwa, seneta wa Kiambu County, ajiwasilishe kwenye ofisi za DCI kule Nyeri, aelezee vile ambavyo hayo mashambulizi ama vile ambavyo aliyekuwa naibu wa rais mheshimiwa Rigathi Gachagua alishambuliwa pale Limuru kwenye mazishi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa, na mwisho wa siku ya leo tutakuwa tunajua ni uamuzi gani ambao utatolewa pale kwenye ofisi za DCI pale Nyeri County siku ya leo kuhusiana na hayo mashambulizi ambayo yalimtendekea Rigathi Gachagua akiwa kule Nyeri. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji wangu kuhusiana na vile ambavyo unaona hawa marafiki wa Rigathi Gachagua, serikali ni kama imeanza kuwa target kuhakikisha kwamba wamenyamaza na hawajaendelea kumsupport Rigathi Gachagua. Unajua mtazamaji wangu, wanapoendelea kumsupport Rigathi Gachagua inamaanisha kwamba Rigathi Gachagua anazidi kuwa maarufu, na anavyozidi kuwa maarufu ndio anapata njia ya kuwa mpinzani mkubwa wa serikali ya William Samoei Ruto pale Mlima Kenya. Hata Rigathi Gachagua mtazamaji wangu, baada ya lile tukio la kule Limuru, hajakuwa akihudhuria events zozote, hata amecancel events mara mbili akiogopa ya kwamba hana usalama na vitendo kama vile ambavyo vilimtendekea kule Limuru huenda vikajirudia tena, na kwa hivyo yeye hataki kuhatarisha maisha yake. Kumbuka kwa sasa hivi mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua hana security. Ile security ambayo ilikuwa naye iliweza kuondolewa, na kwa hivyo inakuwa ni vigumu kutembea tu hapa nchini Kenya bila usalama wowote. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakukumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.